Nimetulia hapa kwenye Bechene, hali ya hewa ni nzuri. Hili ni ziwa kusema na Buda Victoria, likiwa sambamba kabisa na kwenye Mwanzane jani. Bwana Buda Zeke hapa tajiri kwa Kigoma. Ukiona Muha na miliki chochote kile ambacho ni cha gharama, ujue mimi ndio nilomkabidhi mtaji. Si tajiri wa Kigoma. Bwana we, bwana pale Kasulo mjiandae, Kasulo. Nitakuja kula sikukuu siku ya Pasaka. Bwana we, utaambatana na msafara wangu lori popu na ni guduraki. Bwana we. Bwana, leo katika mtafiti nataka tuzungumuze kitu kimoja tuwekane wazi wazi. Jimin. Nataka tuzungumuze neno msamaha. Hakuna ambaye ajui maana ya msamaha ni nini. Kila mtu anapenda kuombwa msamaha. Mtu anapokuwa amekukosea, unakwenda unamuomba msamaha. Naomba unisamehe. Si ndio? Neno unisamehe uaga linaleta faraja kubwa, linaleta amani, linaleta upendo. Neno unisamehe ni neno ndogo sana. Lina herufi chache sana. Nisamehe. Herufi chache sana. Kama sita. Maneno sita. Herufi sita. Nisamehe. Na mtu ukitamka hilo neno, hata kama umemkosea, atakusamehe. Unaona bwana? Hata kuna wale wanasemaga, "Oh, nimekusamehe lakini sitakusahau." Sawa. Imradi wewe umetimiza wakati wako wa kuomba msamaha. Jirani yako, mama yako, baba yako, mke wako, mume wako. Omba msamaha. Nikupe mfano mmoja. Kuna watu mnajifanyaga, mnafanya makosa. Na unagundua hili ni kosa. Unashindwa kwenda kumuomba msamaha mwenzako. Unajifanya ni ngangari. Sasa nikupe story moja. Ujue kwamba wakati ndio huu wa kusema kila mtu urudi kumuomba msamaha. Siku moja palitokea dada mmoja alikuwa anasafiri airport pale. Kwenye reporting time pale. Akafika pale kwenye reporting time, wakamkagua, akaingia kwenye kusema labda kwa ndani. Unaona sehemu ya kupumzikia wa abiria. Unaona bana? Kufika pale sehemu ya kupumzikia, mara wakatangaza wakasema bana, ndege ambayo itakiwa iondoke mida hii tumeahirisha, itaondoka baada ya masaa mawili. Na yule dada akiwa pale pale na yeye kuangalia akasema, yeye kweli sasa itakuwaje hapa? Yule dada akaona, ngoja nitafute gazeti hapa ili kutafutia muda wa masaa mawili matatu ambayo ndege iliyoahirishwa. Ah, ngoja ninunue gazeti. Akaenda kanunua zake kwa gazeti. Umeona bana? Akanunua na kisikuti. Akanunua na gisikuti pale akagazeti kake, akaenda kukaa. Sasa sema ambaye ameenda amekaa, kuna jamaa naye amekaa pale, mkaka mmoja naye amekaa pale pale na yeye anasoma gazeti. Ule mkaka wote wamesufurikishen kwenye gazeti. Dada na yeye akaja naye akakaa pale na gazeti lake. Umeona bana, anasoma gazeti huku anatoa bisikuti. Kuna ile nani, ile kisikuti, kuna ile bosi ambayo anakula. Wamekaa hapo yani wako karibu na ule kaka. Yule kaka na yeye anachukua ile bosi kilo hilo anakula. Yule kaka muangalia yule kaka. Yaani mbona wanakula siku nani visukuti vyangu? Yule kaka na yeye anamwangalia yule dada, yule dada anachukua kisukuti anakula. Na jamaa anachukua kisukuti anakula. Na hawafahamiani. Yule dada akaanza kukasirika. Wewe kisukuti nimenunua mimi. Lakini amwambii, umeona? Hamwambii. Yeye kimoyomoyo anamtazama jicho la ubaya. Anampiga jicho la ubaya na jamaa yake muangalia dada. Yule jamaa anacheka tu huko, anaendelea kuangalia gazeti, anamtazama naye anacheka tu. Anachukua kisikuti anapiga. Yule dada anamwangalia, dada naye anachukua kisikuti anapiga. Dada moyoni amekasirika. Anaona huyu jamaa atakulaje kisikuti changu, mimi nimeweka hapa na yeye anakula. Na wafahamiani. Basi wamekula kisikuti vile vile, huyu anachukua. Paka kabakia nani kisikuti hicho kimoja. Umeona? Kabakia kisikuti kimoja. Jamaa akamua yule dada. Akakivunja katikati. Kabaji kipande. Akakitafuna. Yule dada akamwangalia jamaa yule, akamwangalia, akampandisha juu paka chini. Akamfyonya. Kama pumbafu sana mjinga, akamtolea maneno machafu machafu. Mjinga pale. Matusi. Mimi nimenunua kisikuti. Wewe unafika unakivamia. Sikujui. Tatujuani. Wewe nimenunua kisikuti changu. Unajifanya sijui nafanya, nikikutazama unajifanya unanichekacheka tu. Eh? Wewe katuka na matusi. Wewe bado yake amogo ni matusi ndoko yako. Yaani kachanganya matusi yote ya mwakizega ya wapi? Yaani yote. Tukana vibaya sana jamaa. Jamaa kimya, hakujibu ndoko yangu ni brother yule. Akakaa kimya. Ana batasamu tu kwa aibu anavyotukanwa pale. Watu wote wakasoma wanaangalia.
Mbona kula bisikoti yangu? Kwa masenge ipi? Mimi ni madonu wa bisikoti. Wewe. Jamaa kemia. Hapo hapo. Tangazo likatoka. Ebani, ndege na banga hape sejewe 18 nani Fortnite nani huyu. Tayari imeshaka Amerika. Kwa hiyo waini muwai siti, muwai siti. Dada kachumuka pale mbiu. Uko na maneno yanamtoka. Jamaa yeye ndege yake ilikuwa bado haijafika ikaendelea kusubiri yeye pale. Unaona bana? Dada yake akaondoka. Akapanda mwenye ndege. Panda mwenye ndege. Umeona bana? Sasa dada akasema wakatangaza kwa mwenye ndege bana. Tunajua kwenye ndege wanazimanga kwa simu. Lazima ukazime au uweke flight. Sasa akatafuta simu yake ili aweze kuzima. Unaona bana? Akatafuta simu na nani iko kwenye mkoba, akafungua mkoba. Mara kufungua mkoba hivi anachukua simu. Anaona paketi ya biskuti mpya. Mpya na upya wake. Akashangaa imefikaje hii biskuti kwenye mkoba wangu. Ndio akakumbuka kumbe pale niliponunua biskuti. Ile biskuti niliweka kwenye mkoba. Umeona? Kumbe ile biskuti nilikuwa nakula ni ya yule jamaa. Dada maneno alichamtoka akamtukana jamaa. Sasa anatafuta sasa namuna amuombe msamaha akifikiria matusa leo mtukana jamaa yule. Kumbe hagundua ya kwake aika mwenye mkoba. Kumbe akuitoa, akafika pale akakaa na gazeti lake, akaangalia akaona kisikuti kinafanana na ya kwake. Akajua ndio ile ya kwake, akaanza naye kutafuna. Akitafuna na yeye jamaa anatafuna. Sasa jamaa wala jamaa kuna tukio cha kawaida. Dada matusi alimtoka yule, kama mtukana jamaa yule. Jamaa akawa yuko kimya. Matusi yake dada sana tafuta namuna ni amuombe msamaha yule jamaa. Atamuombaje msamaha? Angekuwa na namba za simu angeomba msamaha, lakini hana namba za simu au wajuani. Akataka kushuka kwenda kuomba msamaha. Sasa na ndege ndio inaanza safari mwendo dap. Mwendo baba. Ndege hiyo dada yule alihuzunika sana. Alilia sana kwa buchungu akasema masikini nimemtukana kaka wa watu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nakula kisikuti chake. Lakini ya kuonyesha ubaya. Mimi nikahisi ni cha kwangu, nikaonyesha. Kwa hiyo bana msamaha ndio unaotakiwa. Kuna wakati unaweza ukataka kuomba msamaha. Muda uko umeshakutupa mkono. Huwezi tena kuomba msamaha. Kwa hiyo wakati kuomba msamaha ndio huu. Kama umemkosea mwenzako, mfuate muombe msamaha. Na kuna wengine mnajua. Unajua kweli hai ili nimefanya nikosa, nimemkosea huu jamaa. Lakini kwa kujiona wewe ni ngangari, wewe ni nani hutaki kwenda kuomba msamaha. Utaki kujutia. Unabaki unajutia mwenye moyo tu. Why wewe? Omba msamaha wewe. Ndio nyakati hizi. Usigangania tu kuwa na roho mbaya. Kuna wakati unajua kabisa jirani yangu nimemkosea. Kwa makusudi unafahamu kwamba mpaka wetu wa kiwanja ulikuwa ni hapa. Unaona baba? Wewe ukajiongezea huko kwa kisirisiri. Akija akikwambia bana wewe bana. Hapa ilikuwa ni hapa. Wewe unangangania ni huku. Unamkosea kwa lazima. Mwisho wa siku nafsi inakusuta. Baada ya kuomba msamaha unajifanya ngangari. Sasa ipo siku umepewa nafasi sasa hivi ya kuomba msamaha. Ipo siku utatamani kuomba msamaha na msamaha ndio unashindikanika kuombwa. Kama yule dada pale kwenye ndege. Anataka kushuka kwenda kuomba msamaha wakati ndege ndio inaondoka. Aliondoka na kinyongo. Kaondoka na kitu moyoni. Wewe unafikiri kitamsumbua namna gani? Lazima kimsumbue sana kila anapokumbuka. Lakini kama angekuwa ameomba msamaha asingekuwa na matatizo yoyote. Jifunzeni kuomba msamaha wewe mama nani. Kuna bu mama bwingi bwingi tu mmeolewa huko kwenye ndoa zenu. Kana fanya visa visa tu tu visa visa tu. Gumi kila siku mume wake. Buruku kila siku. Kana mfanyia makusudi. Na unapogundua umefanya kosa na unagundua ni kosa, omba msamaha wewe mama nani wewe. Omba msamaha kwamba bana mume wangu haka nikakosa nimetenda ndugu yangu. Tusameheane tuendelee kuendelea na maisha hata kusamehe tu. Umemkosea baba yako, umemkosea na unajua ni kosa. Muombe msamaha, sema tu bana nisamee mambo yaishe. Usinganganie. Bosi, nyewe mabosi mnawakosea wafanya kazi wenu. Ombeeni msamaha kwa wafanya kazi wenu. Mmeshakosea. Usinganganie, ipo siku utataka kuomba msamaha wakati muda umekwisha. Muda umekwisha, biashara imefungwa. Ndio nataka kwenda kuomba msamaha sasa. Biashara imeondoka. Unaingia mbinguni we baba we. Malaika wanakusubiri. Wamejipanga. Kila malaika konzi hilo moja, malaika wako 3500. Piga mahesabu. Konzi moja. Na konzi moja ni kama tani ya mawe. Tani moja ya mawe, konzi moja. Unaweza ukua una futi nane paka unamaliza malaika wa mwisho wa 3500. Unabakia na inchi mbili. Kwa hiyo kwenzi tu hizo.
Pia kwenzi unakwenda chini. Kwenzi unakwenda chini. Kutahamaki futi mbili. Nyeketi futi mbili nchi mbili. Kwa hiyo jamani tubuni zambi nyinyi. Tubuni zambi nyinyi. Aya, ombeni msamaha kwa Mungu. Omba wewe. Ukiamua kufa wewe. Siku ukiamua kufa wewe. Mimi sepo hapo. Auzure mbinguni kiingilio ni swawabu ndugu yangu. Kusefikiri ni kuingilia ni hera kwa ni swawabu yako. Fika pale. Unaitwa nani? Naitwa. Naitwa nani? Kikagagaga Jumaini. Nakutazama unasema wewe ulitenda mema ingia tu. Hoja mwenzangu na mimi. Aha. Malaika wanakutazama kwa jicho la usuda. Kofi. Kofi. Oh, unajua ngoja niseme ukweli. Mimi kweli mimi kwa sio kofi. Agoja kofi. Agoja kofi. Ujakaa vizuri ngwara chini uzimisha shingoni chari. Damu inatoka mapuani. Ujakaa vizuri finga. Rusha juu. Ukitua chini mguu huna. Unaupelekwa kulazwa hospitali kule juu kuna hospitali zao mbinguni unalazwa. Upone kwanza, ukipona mahakamani. Mahakamani motoni. Nakutana na kishetani kimeshazoea moto chenyewe kiunguagi sana kimeshazoea toka miaka mingi. Wewe unakuwa mgeni. Yarabi. Whatever kwa ndio omba msamaha. Bana basi mimi nikusema hivi. Tuko sawa sawa. Leo kwa leo nimeishia hapo na kukumbusha tu uombe msamaha. Ndio nyakati hizo kuomba msamaha. Buraza yake hapa tajiri kwa Kigoma bila kumsahau. Stanislausi. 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 Ndaizeye, ewale. Stanislausi ndaizeye. Tuko pamoja wa ndugu yangu kati rafiki pale mzee wa kusimamisha pale kuhakikisha usalama wa mtu na kwenda sawa sawa. Ewana tuko pamoja ndugu yangu. Bila kumsahau maneno bana. Ya mzee wa madini, Kenya Saruti. Ewale. Jumaine Mokirie. Ewa tuko pamoja mzee wa jema. Wazee wa jema watu waaminifu sana bana, wapenda sana bana. Mko sawa sawa. Na kazi inachapika vizuri. Ukifika pale unasema kweli hapa nimeingia kwenye sehemu ambayo ya usalama na utaratibu ambao umekwenda kwenye shuleni. Ewale.